What up, ASAP Rocky? What up, my nigga? Yeah, welcome once again. It's the Van Rap Radio. Kadibana mafungwa ni ala. Diambakasho. Haparo nizo zino. Dina gera barani gera beat. Ongo jina kalili fungwa ribonu zeori. En ulimona hani. Fungu helila zichanduko. Nukamba chanduko. He zino niza kasho yashu ya la Afrika Chipembe. Na uzori ni para FM. Gera. Ndayandu. Waru minifezi wa gera. Unakaka tingayo. Neri zura redi takarera. Unana mutada na pti. Neri zulu taka. Yeah. So runu mwana niri ni kongo tumana jina ka fungu heli ni fesese zuri. Kongo fesese zuri. Liko ni farahani. Riyama fungu heli noni la zichandu uko. Za kasho hea faya ni. Chandu kwa hizi noni. Aye. Azimuro dangandila yoni. Ono chinyara mini zuini. Apele zikwe bikaja mshimu wapu noni ya zikwa di short ngamanda. Zika di short ngamanda ufana bikaja mshimu zira nga sa koroni wate yobu yati. I don't know what ya meaning a koroni, but I think that was one of the show in a yeah yoba powerful ngamanda, and I seen watu wamanda wana kwa mbanga hayo show. But I think ngori again was from 12 to 3 utonga re huwa kwa sokoro zwa muzika pezi. Yeah, was vangatola vuzikala 3 udawa kuli zwa muzika. Zambori ngange kwa 3 ungaro kwa jina G voice. Yeah, uko jina G voice utoma nga 3 usika 5. Usikala 5. Eh. Usikala 6 usika 5 usikala 6. Yeah, sorry man. Iko 3 to 5. All right. Zambori hapa kati dora comes unela show ila ni chitwe ya balimi ya bulimi sela. Yeah, comes udoba huyon ini angabori iko jena. But I think zunenda kubona zone hoti ya maybe koroni yotanga yobuya ya dia jena ne pabukati ya panonika kamula kuruwa pindua waitanga nyisa nayo maybe wa ikoko zori isike kawara ya bura atia ningei nkobona atidi kane sikele kamzi ito vaka mzi kana wa ito menga tora afidi suka nepa katu idiba ikwi maratai zos notindi yori ziradio za SABC. But I think in the last year, not last of last year, Osuke Abukambo Vangatora Fusika nga 3. Woko to Roko Lizza Madrumbas, Woko Kanda Muzika, Nkobon. Yeah. So Zambori, Oba Chanduko Neo, Iniangaitor, Ineko Sia Equator, Usongo Chakona Zeori, Huvena Coroni. But I think Limkana Gasonda has someone a Valarisco Nemoko Zemo show by remover Posayone, whether it's 9 to 12. Kana yeah risokoto wana someone pala kati nga sonda kana nga ngoringa mgiwere ya dozori watu ni makatarani nga manda. So I think yeah at the man zino hapa vanga machilo ni hapa nofo jifuna muna muwashi wa kizube naru kuzimbe wa mina guess wongu ni dianga surprise nindoto mangaro nandi nyo yuna ufuna muna muwashi wa kizube ni hapa la vitu kezo. And it was Zamu check up by Shibo Tabla to Garumon of Mushumwa and Gozamu would have a hash to go on our numpty. Maybe come Suko Damu, Unamu, and we're talented, so not Zofali, so then the Lego Jena. So Arum Rere comes see. Kamangwasu and an Apple Vacas Community Radio Station and Nanganori, Wokoko Zaene, Kanawa Wisabon Po Ardivi, Kanando and Orin Mumu and Apple, our Gomba Gomba, Kanashita Gongo, the Wii Ardi. Chitago. Ardormi. Yeah. Anga duwo ya bini chigiyo ukabusi kwa bini. Uko rwabu garatenga ngasonda 10 to 2 and then yise zafa noni liko wano rifuti udo wako ako sifteza na isho inoni baby zori mine inoni maninyana ke yiko dane pa ha kezo udago sitza na show futhi no fi riadzedza ine vori ndi 9 usika 12. I think kind of show ntano ri tori kolidza international music na stuff we can even rising a squeeze any la corona futhi ya jena vhathu vha diamba mafhungo avho ngo bona so serious. Yeah, I think ndizonda kombula zwino ngori sumbedza uri vhathu vhanzhi vhane vha vha kho itoda and then Miss P O Mera kha dikita ndi ene nda u tsivula. Ya no hola ni ya what diam temple ngo mthembo ya nga manda fa la ka michini ni ungari ya what diam shum what ditindinganya ah what ditanganyisa
And then nambi za nambi ya zinambi. Don't mbuzi. Eh, show ya nambi ya zinambi woko iti ya minuzo abdu hudi. Elani, asia ba imbi. Ya ba imbi. Donga mwanda. Yo fokasa kawa siyarara. Ngarindi ba imbi ya ne wa wane. So, if ruko fokasa kawa siyarara, how about the new generation in ya wari it's doing good to come music? Iba yu magayema rato seza. Arari. Richkoana Zora Rongore. Atito, I remember the last time the teacher some beat show the chief fight was way back. I think you were faronga you for a G voice. Chipinga cha on. Yeah. And then him Ralph. Since then, Timuchadova and Dabam Tabi why he show. Zukambore music wabasa outfit. Yeah, I need to read a Ven Rep at 5. So, what are you doing in the space? I'm going to go to the Ven Rep. Ngori ya revolisa zi redio somateya. Go gera. Iko ni ka, iko ni basis. Ziri basis. Zino marabala basha apu musipa langangeli chuko wera wotiko. Ya, wotiko ati ngo wana changes kawo. Ya, hapala ni hapala mokuwa ya wala zosele. Tungo wena wana changes nanti. Naratando. Naratando tungo wana change. Aula okwe, na yo usha apu nga manda nefala ya zula on. And then rawari chio check up ra ruko wana unao inoni semi kwa shaba ane abu ruko fara reg uko fara reg o vantu la ufinyo ufinyo lo wa reg nandu mwangu ila nina ya anula ya ya marana ya aji danazo nga mandu aji wako danazo and then rawana chima nga zumurobi anao kwa fara mbeka nyamushumi ya rutendo ini abu ri ndi 7 to 8 adwaya fara wore ririri haa ashu inia wore 8 to 9 hii zini zune show mbili zine atizi fesesi ngori mrikotenda nwenu kwa haasha but mbuse ya ngaipo yori arari zinuni satebeleri zwa wore riri ini ni mtu wazikereke kaya ni mtu wa wore riri ni satebeleri wazikereke are you gonna be able to go in details na tebeleri suzote na todo dibe sesa kana hudoa mafungo nyefura zuimwe mkobwana. Hey, yeah, you can never know. Ndopo jibu na wa mchini ni wana wachizumbe. Kani wachizumbe ni ongari haso wachizumbe ni. Ngaro fezo ambiyo man. Uri rendani uko vaka inoni? Uri angati wono renga. Vaka mna ngaro jinanga ngomgo umwa ninge. Hey, yeah, ni. Namuna nikaro ifara. What do you call it, man? But yeah, man, situation di ene. Ndoko dhuwana watu wako comment, wako complain. Wako diambo rinozo kakea the waves that wangayo but Rudormin ni uchironi we need to accept the change wote yabo nekeza batechele siba mbore wako nyanga mbeka mshu wazi zvisani zizito voti wafana zizipa chiziribuza abe zizuko fika gaga una hei una chanduko za minza kizumbe na venda wana watu niko lida ori na uimu na wasonda holy mikey batu wako mbore abako mtoda uko wachinyera mbeka nyamshu mwenu ni ya sonda. Yeah, nilo nilo. Watachere sisi zambori. Watito, ngamanda think ibuwe no wana, wadiwana watu before wa kudisumbe disazori show, jura kutuyo chenchandi zipi iyo. Wani kudiwana wanga wachiri tae zondi yori, awa kutachere sa zune watu, watu da zone. Waku shumisa zoavo, huri wane wewe watu noambu. Hey, nikakati. Hey,
kuri wovamba muna ori rakoruli amba ziabuya. Anopita darroti. Da, uri wanda ni muna dua la budi aninge yo. Erani nera sumera rekona. Kezo. Sure. They can never stop us. Bangasi for a get her for us, kill him. Yeah, that was Gera Beatz to Daniela Cortalo Chazane Paloria, and his Gumufara Hanis Shidaka Chandu. Don't know what Banjibane about Faria Zobudi. Maradorimini, Rotanga Zanduko says it's a quitea. Nangazin got when you do consonant in one and one Mahungoni, you know, 0826937124. Vambes in Yoko for Bangarabu the Zoni. Varubu don't disappear in Yoko the resident in Azo, but some will hang or check out our podcast every Tuesday. And our Fumina will be in Nepala. The name Mama Hunguni and a main girl, na mama's boy, some very mama's boy in Nepala. Ne, they were Funazone. Avarandiri wa, Ndayandona.